Mpenzi mtazamaji, nimekuwa nazunguka mtaani nikijaribu kutafuta kuuliza watu jinsi wametumia pesa zao za hustle fund. Na nimepatana ndugu yangu hapa. Niaje bro? Fiti msee. Uko fiti? Niko poa manzi. So nilikuwa nataka kukuuliza umetumia aje pesa zako za hustle fund? Fiti. Kwanza kwa majina mazee naitwa Kimangwokios. Msafishaji. Kimangwokios. Na huko ndio mtaani. Sasa hadi hiyo story hiyo ribo umepiga hustle fund. Yenyewe hadi ni kweli juu hadi nilikuwa napiga hiyo hesabu. Nido yangu manzee nimetumia hivi tu. Na si ati nini? Mimi nitakwambia tu kweli. Walikuwa wanatumia sosita wakakata ikakuja Q570. Q570. Nilibai jaba, nikabai doubling. So kubai doubling, mbaula nikabai kinjugu. After ni bai njugu, nikaenda nikatafuta mamorio, nikabai kijag. Kijag kinatoka 180. So umeona hiyo sababu hiyo ni, hiyo si ni ruas. Ni so, alafu 180 na mbaula. So unaona, hiyo ni ruas. Nisidona kuambia sababu nilikuwa nayo, ndio nijue kabisa. Niliandika chini fiti ndio nijue venyeo ndio nimetumia. So alafu sasa baada ya hapo, so niliekelea mabet. Nikaekelea bet ngapi? Bet hizi, bet 5 za mbaula mbao, mbaula mbaula. Na unajua bet zote ziliunguaga msee. Ni hata yani ile stress ziliunguaga zote msee, ile stress niko nayo. Sasa juu after hizo bet kuungua, kitu nilifanya majioni zilifika nikaona mazee jota ni wacha nijipige pole nikanunua maziwa na mkate. Hiyo ni 120, 60. Sasa after hiyo nikaona Joe ndafanyaje juu wenyewe hadi siwezi pigia mdenge kwa sababu niko na deni ya ukoa. Ya tuwani. So umebaki bila kitu. Sasa si nikalipa hiyo tuwani sasa ya deni ni deni yaweze niweze kuokoa tena nipigie mdenge simu. So ukipiga hesabu haya so ya doubling. Haya 20 bob ya njugu. Si ni 120. Haya iongeze na 180 ya jack. Hiyo si already ndo ngapi? Ni so 3. Haya ongeza sasa hiyo bet 5 niliweka na kiso. Hiyo si ni so 4. Haya 120 maziwa na mkate. Alafu sasa umeona sasa hiyo inabaki ngapi hiyo inakuja ni 520. So sina baki kichwani. Ndio nilipea okoa ndio niweze kuchukua nyingine nipigie mdendezi. Sasa hivyo ndio sami do yangu iliendaga. Sasa sijui kama unaweza niokolea mtu wangu tulipe hii kitu. Sasa utalipa hata nilikuwa. Sasa ndio kwani hata mimi nataka kuambia kimorio nini. Saidie tu tulipe hii kitu mtu wangu. Sasa ulikula peke yako. Bana jongori.